Sasa Almando, nipige basi nipige hata round 2 3. Hapa hapa tu siezi mbali wala nini. Unajua nanga nakwambia kitu mshikaji wangu. Mimi wewe ni mwenzangu sana. Kukupa pikipiki ni kitu kidogo sana lakini shida nanga wewe bado pikipiki hujaiva. Sasa mashaka yangu mimi endapo nitakupa pikipiki ukaenda ukaibamiza mimi sipo vizuri kaka. Wewe nani anakuambia mimi nafika lodi kule? Mimi sifiki kwenye lami. Humu tu mimi nacheza na humu kwenye vumbi te 2-3 narudi hapo. Nakuletea chombo yako. Tatizo liko wapi? Ah no sweat. Aka unanyima nyime. Kama unanyima nyime. Siwezi kunyima, lazima najirizishe. Sasa nanga nimekupa pikipiki. Umeingia barabarani. Bahati mbaya sio mbei baya. Umedondoka seti mira zimemanuka. Wewe tena. Kwa hiyo wewe kunigea mimi pikipiki sasa tayari ushaanza kwa Israeli tena, ushaanza kuleta ushetani umo unaanza kunitabiria matatizo, si ndio? Ah basi kama unanyima ni nyime Armando. Hivi vyombo tu aninyime kama unanyima. Funguo hiyo. Hivi vyombo tu mbaka tayari tena hapa hapa unaanza tena kunitabiria tena. Ni yako tena kutenda matatizo tena. Pikipiki hiyo kaka. Sio hivyo, wewe unamiliki pikipiki siku mimi nitamiliki renji. Wewe utakuja kuomba rauda funda kunyima. Sawa. Vitu vya kawaida hivi. Wewe nini bwana Armando? Sisi wote wana. Yaani mimi mwenyewe naweza kumiliki kitu kama hichi. Sikia basi. Eh. Ukimaliza misere yako ni utanikuta kwa bimkubwa. Haina noma mimi nakuletea. Armando. Tajiri kijana. Langa simela. Ndio. Katibu wa CCM unakubali? Halitupe baba. Chombo so yangu bwana hii hapa. Jamaa tu hapo kanigia mara moja. Kisio kusema labda ya kwangu wala mimi dereva. Kamera. Wana makamera nini kumbe washikaji wasanii hao? Ni watu wa kuigiza igiza eh? Sasa mnatembea wengi, mtu anaweza akajua panya road hivyo. Walmando eh. Ah, ndio chukue chombo yako bwana. Ushaanza kutabilia vibaya bwana. Mara usemea ajali, mara nini? Apita watu wengi hapa, mimi nikajua panya road bwana. Nini tena nanga? Ah, ndio chukue chombo tu hii. Basi, achukua tu chombo yako. Nyumbani kapumzike nyumbani, mdomo wako mbaya. Kidogo tu wamepita watu hapa, kumbe wasanii wamepita na mastendi, mimi kajua ameshika mapanga, kajua panya road. Shika bwana chombo yako. Jatoa kwa moyo mmoja wala nini wewe?